Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, almustami'in alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marij min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa ba'd, uhiikum bitahiyati lislam, na wamkua kwa mkuzi la amani popote muliko ulimwenguni, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, nikiwatakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa kipindi chetu hichi tukipendacho cha Sauti ya Mzimle kwa usiku huu wa leo. Kipindi hichi kilikuwa kiwe hewani mchana, lakini ikawa kutokana na dharura zisizoweza epukika, ikawa sikuweza kuingia hewani kuzungumza na vipenzi wa Sauti ya Mzimle na kuelimishana, ila kwa uwezo wake Mungu subhanahu wa ta'ala twashukuru kwa kutuwezesha wakati huu. Hivi sasa tumeingia hewani kwa pumzi zake kuzungumza na viumbe wake, na kila mwenye kufahamu atakuwa ni mwenye nini? Ni mwenye kuwafikiwa katika yale tutakayoyasema kwa wakati huu na saa yake. Inshallah tunasema kila mwenye kufahamu, kwa sababu si kila mtu mwenye kuelewa. Wengi katika watu lesa min ahlu ulul albab, wengi katika watu wamezoea mara nyingi sana kuzungumza kwa kujitukuza, ushaelewa, kwa kule mara nyingi sana kujiona mtu pengine yeye yuaelewa zaidi, hana haja ya kufunzwa wala hana haja ya kusikiza. Lakini utaona watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa sifa kwenye Qur'ani akawaita ulul albab, watu wenye akili, huwa wasikizaji sana na ni watu hatari, kwa sababu huwa wanaposikiza ndipo wanapokosoa, au ndipo wanapotengeza, wakaelewa, wakapulika, wakasikia yanayosemwa na wakayatendea kazi, wakayafanyia kazi. Hata hivyo nawashukuru vipenzi vyangu duniani wengi mnaosikiza hii Sauti ya Mzimle saa hii, alhamdulillah imeenea na kila mahali ni Sauti ya Mzimle, na kila ninapokwenda na Sauti ya Mzimle, na mashallah kila ninaposhika simu ni Sauti ya Mzimle. Kwa mimi nimesikiza darasa yako ya Sauti ya Mzimle kwenye TikTok, mashallah, au kwenye YouTube, nimependa yale uliyosema, na mimi yanihusu au nayataka mambo haya unishughulikie. Alhamdulillah, watu wengi sasa nawashughulikia mambo yao, watu wengi nashughulikia matatizo yao, vile vile natibu magonjwa yao, na vile vile natengeneza mambo yao, na vile vile nawasaidia katika okoa katika mambo ambayo ni ya kishetani, maradhi au pengine uchawi au pengine majini wachafu, na kutengeneza familia zao ambazo zimfika mahali manake zimeporomoka kabisa. Alhamdulillah, kwa hilo nashukuru, na alhamdulillah wasikilizaji muko na muzidi inshallah kwa uwezo wa Mungu kwa wasikilizaji bora. Kuna msikilizaji na kuna msikilizaji bora. Hapa kuna two different type of people, au sampuli mbili za watu ambao nawataja. Kuna msikilizaji na kuna msikilizaji bora. Mimi nakuomba usiwe msikilizaji tu, kuwa msikilizaji bora. Ongeza neno hilo bora, ili kusudi uwe ni mtu ambaye
utakuwa wasikiza kwa nia ya kuwa wataka kujitengeza au kujisaidia au kujitatua, na vile vile kuitatua jamii yako au kutatua jambo lako, na vile vile kuwa ni mtu ambaye utakuwa waweza kwa usiwe katika sehemu ya wale watu ambao Mwenyezi Mungu anasema sumun bukmun umyun fahum la yubsirun. Kuna watu ambao wana sifa ni vipofu na macho wanayo, ni mabubwi, hawazungumzi, lakini kauli za sema wakizungumza maneno yatoka wasikika, na vile vile ni vizivi lakini wayasikia. Kiziwi anayesikia ni mbaya zaidi kuliko kiziwi asiyesikia, kwa sababu huyu kiziwi asiyesikia huwa mara nyingi sana, anayesikia huwa mara nyingi sana ni kiziwi jeuri. Yule ambaye hasikii huwa majaliwa ashampata au magonjwa, sasa mara nyingi hakujitakia. Lakini huyu ambaye yuasikia lakini ajifanya kiziwi, aona lakini ajifanya tongo, azungumza lakini ajifanya yeye mbubwi au mbubu, basi hao ni watu hatari sana. Katika ulimwengu wa maisha yetu ya leo tunao watu kama hao, na ni watu ambao mara nyingi sana wakisikiza maneno yaingia shikio la kulia toka shikio la kushoto, wao wako sampuli kama hiyo. Utaona saa nyingine kama kwamba wana vizuizi Mwenyezi Mungu ameweka navyo vya kutofanya nini, fahum la yafkahun au yafhamun. Wao hata hawamo katika nye kuelewa, wakaeleweka, wakajielewa, na vile vile wakatenda nini, maelevu. Ikawa sa mtu pengine kutokana na yale ambayo yeye yasikia, basi watosheka kuamfika mahala panapopaswa yeye kufanya nini, kupekea kikao au kikalio, akaweza kupata mavuno ndani yake kwa maneno yasemwayo hapa kwenye sauti hii ya Mzimle. Kwa hivyo nawatangazia nyote wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, hili shamba lenye mazao ambalo lishakuwa mimea yake, na alhamdulillah twaomba tuvune kupitia sauti ya Mzimle, tuyasikie yale ambayo tuyasikia na yatupe faida na yatutolee ndia ya kutoka kwenye mazito yetu na maradhi yetu na kutengezwa marohani wetu, na vile vile kushughulikiwa mambo kadha wa kadha yanayotatiza katika maisha yetu ya kinyumbani, ya kindoa, ya kihali, ya kisafari, ya kinini, zote tushughulikeni, kwa sababu kushughulika ndio ndia pekee ambayo tumbakia nayo. Hakuna tena mtume, ndia ilikuwa ziko mojawapo ni mtume, kwa lau ilikuwa wakati ule mtume yuko washikwa na matungu au washikwa na mazito au hujui namna kujitatua, basi waweza ukenda ukapiga goti mbele yake na ukamwambia udhuli, niombe au nitolee ndia, nitatoka vipi mahala fulani. Kama yule sahaba alikwenda kwa mtume akasema, nazidiwa na umaskini wangu, ufukara wangu, niambie nitatajirika vipi. Mtume akamwambia, nataka ongeze bibi wa pili, wewe mbibi mmoja. Aliporudi shida zizidi, akamwambia kaongeze watatu. Alipozidi shida zizidi sana, akaamua kuongeza wanne. Na kila mahali hakushindana, japo ilikuwa jambo zito, alimsikiza mtume wa Mungu akafanya. Yule wanne alipomooa akaja na baraka tele, akawa ndiye mke alimfungua yeye, akafungua paka wale wake wengine, wakawa wataingia mwituni, antoa akili ya kuambia wenzake, mimi ni ulil albab, mimi katika wenye akili, sikukaa bure. Tuingie mwituni, tukate kuni, tuziweke nje ya mlango wetu wa nyumba, wasafiri wapita hawa watanunua, tutakuwa tumfanya kampuni, tumfanya biashara, tutatengeza pesa, tumpe mume wetu, na tujitoe, tujikomboe katika maisha ya dhiki na maisha ya umaskini. Na ikawa hivyo. Sahaba ambaye baadaye alikuja mpa mtume mchango mkubwa katika vita, watu wakalikuwa wakimteka au kimdharau zama hizo, akimwona hana atakalofanya. Sasa akawa yuashindana na wale wenye pesa katika kumridhisha mtume wa Mungu na kutoa katika dini ya Mungu, mpaka watu wakastaajabu. Shaona mambo mengine. Hivyo ndivyo yanavyokuwa. Sasa watakiwa kitu chaitwa ulul albab, watu wenye akili zao. Asiokuwa na akili usikiza huku alafu yakamtoka kwa huku, yanaingia kwa sikio la kulia yanatoka kwa sikio la kushoto. Lakini ulul albab ni watu ambao watakuja walete muamko, watakuja walete mafanikio kwa kutenda kazi, kulitendea kazi jambo, na vile vile watakuja wajitengeze ili kusudi yale yaliyobomoka, yaliyovundika, yaliyoharibika, ili yafanye nini, yapate kwa yawe sawa kama vile kwa watu wengine. Dunia leo, ijapokuwa mtu hafai kujifananisha na watu wengine, lakini kuna umuhimu
wa kujishabihisha. Uchache wa kwa Kiswahili chake na Kiarabu chake ni kwa lazima ujilinganishe. Chaelewa? Katika hii dunia leo ukitamani Mungu huweza kukupa saa nyingine. Na mimi natamani niwekaa fulani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man tashabbaha biqaumin sallallahu alayhi wasallam, mwenye kujifananisha na wao fa huwa minhum, na atakuwa kama wao. Yaani saa nyingine wafaa pia ujifananishe na watu wakubwa, hata kama uwezo wako ni mdogo, hata kama wewe hujaliwa uzaliwa fukara, huna mbele huna nyuma, jitamanishe na wewe na makubwa. Ndio saa nyingine utakuja umtie Mwenyezi Mungu katika nini? Katika maombi. Na ndio saa nyingine pia utatamani uonekaniwe na watu kwa naye pia kidogo waweza wajimudu, wajisaidia, wajiinua hali. Usitake kila siku uwe duni, waomba wapewa au wadhalilishwa. Maana hiyo ikiendelea hivyo waikwa katika lile fungu la waliotupwa katika nini? Jala taka. Kwa hakuna mwenye mawazo mazuri na wewe. Lakini ukijisaidia, ukijitengeza, ukijishughulikia na ukijibadilisha na ukijifananisha, na wewe utakuja siku moja ufanane nao au we kama wao. Ushaelewa? Hili ni jambo muhimu watu watakawalielewe sana katika msingi wetu wa kimaisha hivi sasa, na mambo yamewatwa. Ndia nyingine ya kujisaidia ni mambo ambayo yalikuwa yanawekwa kimsingi kwa nia ya kwa pengine yana manufaa zaidi kwa umma au kwa watu au kwa jamii fulani, ambayo ni tamaduni, ni culture yao, au ni asili ya mtu aliyokuta kwa wazee wake, au mambo ambayo yako katika roho zetu kiitikadia. Yani kwa nikifanya jambo fulani napata manufaa fulani, kisha mambo yale yakaja yakaondolewa na watu ambao hawana akili. Shaelewa? Watu ambao hawana akili wakaja wakayaondoa kwa kutaka nini? Kwa kupata mbachao, wakaacha mswala upitao. Shaona? Ushaambiwa usiache mbachao kwa mswala upitao. Usiyawate ulioyakuta yako kafuata ya mwenzako ukatupa lako. Hiyo utakuwa wewe mjinga sana kiasi gani mpaka wewe watwe na zama, watwe na wakati, kisha baadaye uje utafute baadaye zama waje zitafuta wakati ambao zisha zama. Haziko tena karibu na wewe, ziko mbali, zintumbukia kwenye kisima kirefu. Wenda fanya nini? Kwa diving, kuzizamia, kuzitafuta, uziregeshe. Haya mambo ambayo watu wanateseka nayo sana. Watu wakirudi katika itikadi za kuwa haya ni mambo ambayo ni ya kiimani za kinafsia, au ni dawa kwa kila mtu, kwa moyo wa mtu au kwa kitendo chake, basi watu watapata faida. Lazima wajue watu kama hizi mila, hizi tamaduni na hizi dasturi ni dawa. Chaelewa? Ni dawa. Kwa sababu hiyo ndio maana mimi na neno langu huwa nazungumza kila siku, nasema tiba na dawa ni utamaduni wa mtu. Wewe watakiwa uishi kwenye mambo ambayo kwako ni tiba na mambo ambayo kwako ni dawa, ili ile nini? Kule ulikotoka wewe hukupaata, hukudharau, na vile vile hukuachwa na hukuyaata mambo. Shaelewa? Wakati ukikuata waja utafuta kwa kilio. Wakati ukikuata utakuja utafuta kwa kilio, kwa sababu kupata ni jambo jengine. Waanza tena upya kuyatafuta na vile vile kwa maana nini? Kuyazoea. Utajikuta tu wewe katika watu ambao umeingia katika hasara moja kubwa sana. Sasa babu yangu, sijui mamangu, sijui nani wawataja sasa, lakini wale washakuwa marehemu, washarehemeka. Wewe sasa maskini ya Mungu wateseka kwa sababu ya kwa uliacha nini? Mbachao kwa msala upitao. Mtu haati lake kwa la mwenzake, haati. Hapa mahali napasisitiza sana, ni mahali napasema sana. Madamu wewe wajua humuudhi Mwenyezi Mungu, wala ufanyi haramu, ufanyi shirki, ufanyi uchawi, ukosei mtu, wajisaidia katika masala ya kinafsi yako, mwili wako na kimaisha yako, wajisaidia ili Mungu akusaidie, basi go ahead. Basi usirudi nyuma. Don't give up. Usirudi nyuma. Hata ukaambiwa pia uyafanyayo ni mabaya na watu wasiojua mazuri. Kwa sababu kuna watu wengine zuri halijui na baya pia halijui. Zuri alitabaya na baya alita zuri. Utaona kuna vitu watu wengine lesa min ulil albab. Kuna watu ambao si wanda akili, wanda wazimu. Hawako katika watu wenye akili. Huwa wao hawajui kutofautisha uzuri na ubaya, kila kitu waita ubaya. Ushaelewa? Ila naona kwa nafsi kama hii ufika mahali mtu akamkataza mwenzake zuri lake kwa kumwambia ile mbaya.
Na wewe nao unayekatazwa maskini ukaghurika, ukasikiza, ukachukua na hofu, ukaliogopa kulifanya lako, kwa sababu unaambiwa na mtu, tena mtu mwenyewe si Mungu bwana. Si Mungu, ni mtu. Angalia neno nene linasema, si Mungu aliyekwambia, ni mtu. Wewe ikawa nafsi yako yaogopa watu, hata jambo lako kwa sababu ya watu wasema hivi, watu wasema vile, ukawa wewe unaingia katika grupu la kuwa sasa wewe ni mcha watu, si mcha Mungu tena. Wewe ni mcha watu, waogopa watu. Wewe si mcha Mungu, humogopi Mungu aliyekuumba. Kwa sababu hiyo unapofanya jambo litazame mwanzo wake na mwisho wake. Litamridhisha Mungu au litamuudhi Mungu. Chaelewa? Na vile vile ili jambo zuri au mbaya. Waambiwa hata kama jambo pia liangalie mwanzo wake na mwisho wake. Likiwa mwanzo wake ni mzuri lakini mwisho wake ni mbaya, basi liache. Lakini ukiliona jambo lenyewe mwanzo wake ni mzuri, mwisho wake ni mzuri, au mwanzo wake ni mbaya lakini mwisho wake ni mzuri, lifanye, kwa sababu litaleta nini? Natija, na litaleta mafanikio, na vile vile litakuwa dawa kwako au tiba kwako na kwa aliye pamoja na wewe ulimzaa, kizazi chako na mwenzako yoyote. Hasa hapa mahali mimi nataka watu wapaelewe sana, wasitingishwe sana na kauli za maneno. Chelewa, mtu asiseme na wewe ukaogopa neno, ukawa mwogopa mwenye neno, kisha ikawa sasa wewe huyo mwenye neno ni mtu ankufanya wewe umogope Mungu aliyeumba watu, wamwogopa mtu ambaye hajaumba hata mtu. Wamwogopa mtu kwa maneno yake na hajaumba hata mtu mwenyewe. Hapa ndio mahali pabaya sasa tumfika mahali ambako watu wafikia mahali wajifanya wao ni abidina. Wajifanya wao watu peke yao wako right, wengine wote wako wrong. Lesa min risalati. Tena uwezi naambia wewe uko sawa kwa wewe ukamilika, wewe wajijua, wakati wewe ujumbe wa Mungu kwako hauji. Wewe si mtume, wala huletewi nini utume, wala hukuwa wakati wa mtume, unzaliwa zama zetu. Lakini kwa kuwa watu wakuogope wewe kwa maneno yako, basi wewe useme sana mpaka utishe watu. Angalia mashehe wengi siku hizo walioko msikitini, katika hutuba zao nyingi, badili ya kuwaleta watu katika imani wakaja msikitini, wawatoa watu kwenye imani wafukuza msikitini. Hasa kuna watu huwa wakimbia msikitini kwa sababu walengwa wao tu. Badala umlete kisha umpendia kumweka permanent pale msikitini awe ni maamuma wako, ukiswalisha sasa asitoke na alionayo ayaache, wewe anza kumtahadharisha tangu nde, na akija msikitini wabadilisha hutuba uliokuwa unaipanga ya Jumaa, watunga hutuba nyingine kwa sababu umguse yeye. Kuna kama imamu wengine ukienda kuswali msikitini, sangine akikuona unaingia wewe ni mtu fulani, na wewe pengine watu kusema kwa jambo fulani, basi ile sura ya Qur'ani ambayo alikuwa yosalisha ataibadilisha, asome sura ambayo ati ya kufumba au ya kuambia maneno ya nini, kupigana maneno ya Mungu akupigana nayo. Sasa kuna watu wengine hata hawaelewi, wewe hata kama walisema hilo ambalo walisema kwa yeye imamu wa msikiti wamfumba mtu, lakini si mfumo wa kwa Mwenyezi Mungu alikwambia kwa atakaye msikitini mfumbe. Yani sasa dini yatumika kama nini? Baruti. Yani ukimwona mtu fulani ana jambo fulani humgoji. Zamani walikuwa watu wakisema yeye ataendelea na hutuba yake ambayo amekusudia kwa umma, lakini akimjua mtu fulani na jambo fulani, kama ataka kuzungumza naye au kumkanya au kumuulizia aliyo ile jambo kama iko right au wrong, yuko akimfuata nyumbani wakikaa kikao, au akimfuata mahala akikaa kikao akizungumza yale masala mengine ya kumuongoza mtu au kumtaka mtu ajue Mola wake. Ushaelewa? Au ate mabaya au afanye mazuri, au pengine ajieleze kwa yeye ayafanyao si mabaya mazuri, hata kama wewe wamuona yake mabaya. Maana kuna tabia ulimwengu wa leo, la mwenzako baya lako zuri, hata kama lako si zuri lakini wewe waliona nzuri. Utaona mashehe watoa hutuba sana za zina wakiwashambulia wenye kuzini. Kwa sababu gani? Ni kosa kubwa lile la zina, lakini yeye mwenyewe liwati. Shaelewa? Yeye mwenyewe ni mliwati. Sasa yeye haoni lake, aona la wenzake. Ushaona? Hii ndio tabia ambayo baadhi ya watu, ukitaka kuwafuata watu sasa na ukiogopa watu, ndio utafikishwa mali kama hapo. Benefit ya maneno yake afaidika yeye, lakini wewe wamuudhi Mungu kwa kumsikiza yeye, kumfuata yeye, na vile vile fanya nini? Kumogopa yeye. Haya, umemwata mwenye kuumba,
kumwogopa wewe, waogopa aliyeumbwa. Sasa dunia ikwenda mpaka ifika mahali hapo, ilikuwa sasa mtu akimwona shekhe fulani yuaja azima bangi, azima sigara, atupa pakiti ya mungoka, amuogope ule shekhe bwana, haogopi Mungu bwana. Naona vijana fulani siku fulani napita maskani, walikuwa wazungumza na mimi maneno fulani ya mambo ya marohani. Ghafla naona vijana kila mmoja atupa pakiti ya mungoka nyuma mgongo wake, airusha kando. Kisha nasikia wanaongenezana, yuaja bana, yuaja shekhe, yuaja. Wamuogopa wewe shekhe, wantupa mingoka kwa sababu ya kumogopa shekhe, si kwa sababu ya kumogopa Allah. Na alipopita mimi kaangalia zile step zao, wengine walikwenda kuokota. Wakaokota zile pakiti za mingoka, wakaendelea kula huku wazungumza na mimi. Na mimi sikuwapa action yote kwa mimi, labda mniogope na mimi. Mimi hata wabaki kuogopa wewe shekhe. Wasiogope Mungu. Hii ndio mafunzo au tabia tulizonazo sasa, tunkuzwa nazo. Leo kwa waogopa watu, uogopi Mungu, wasikiza maneno ya watu, usikizi maneno ya Mungu, na wewe uko tayari kuliata la Mungu kwa sababu ya la mtu. Unaelewa? La Mungu kwa sababu ya la mtu. Kuna hatari na kuna udhaifu wa kiroho ambao saa hii nasema tena, hakuna mtume wa Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wa mwisho kuletwa duniani. Hakuji tena mtume baada yake, isipokuwa watu watajiongoa na kujiongoza kinafsia. Dunia leo ukitaka kuongozwa na mtu, utamfuata alivyo, kisha atakupoteza au atakuambia maneno au kama kweli wewe wataka kumfuata mtu, mfuate mtu ambaye wamuona yuko nini, wasitatan, yuko kati na kati. Yeye si mtu wa kulaumu wala si mtu wa kusifu sana. Yeye ni mtu ambaye yuwafata hoja na yuwasikiza, na vile vile hakosoi la mtu. Kwa sababu balil insana ala nafsihi basira. Mwanadamu analolifanya yualielewa. Siku ati yuwafanya kitu chochote haelewi. Mnyama ndo haelewi. Binadamu kila kifanyacho yuwajua yuwafanya nini. Mnyama labda ndo kidogo asielewe kwa sababu anyimwa akili. Binadamu wewe umpewa akili tena nyingi. Ndio maana Qur'ani yazidi kusema liulil albab, kwa watu wenye akili zao. Zuri na baya lajulikana, hata kimoyoni lajulikana. Mtu kulifanya ni khiari yake. Chaelewa? Ni khiari yake. Yalipatikana haya wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, na wapenda sana, na haya ni maneno ambayo yatabakia kwenye ulimi wangu, ya kuwa tumwogopeni Mungu, tusiogope watu, na angalia jambo mwanzo wake na uangalie na mwisho wake. Likiwa litaanza liwe na kheri, limazike na kheri, hilo lifanye. Likiwa litaanza na shari, limazike na kheri, pia lifanye. Lakini ikiwa la shari, litamazika na shari, usilifanye. Na ikiwa la kheri lakini mwisho lina shari, pia usifanye. Hivi ndivyo yanavyofanywa mambo kwa mtu. Vile vile utakuwa umeweza kujipa dawa, wewe umejitibu kinafsi yako. Ushaelewa? Dawa yako ni ya kwa wewe sasa utakuwa mtu ambaye huwezi kuwa na upungufu wa imani ya Mola wako. Leo inshallah tutaingia katika ilmu ya kulisoma jabali namba 3 la Mzimle, lenye kunuiliwa manuilio ya ada kwa haja za watu. Jabali linaloitwa Mlamwezi. Jabali linaloitwa Mlamwezi ambalo liko Mzimle. Jabali hili huwa lapelekewa ada zikaombewa Mungu pia. Lakini jabali hili yatakiwa upeleke ada siku ya Jumanne. Isiwe siku nyingine. Upeleke ada siku ya Jumanne. Vile vile ada yenyewe huwa ni marashi meupe 6, chupa za marashi 6 nyeupe, chupa za marashi 6 nyeupe, na vile vile riali shilingi za kung'ara zile nyeupe 21, riali 21, na vile vile uweke na bukhuri au fukizo ununue ulieke ndani pamoja na vitu hivi. Bukhuri linaloitwa mustakirumi. Mustakirumi ni moja katika mabukhuri yanayowekwa katika jabali linaloitwa Mlamwezi, pamoja na riali 21 na marashi chupa 6 rose water. Vile vile iwe siku ya Jumanne
unuilie haja zako na mambo yako, hususan hili jabali. Huwa ukiomba mambo haya kwa uwezo wa Mungu wapata, ukiweka sadaka hizo kwenye hilo jabali. Sadaka zenyewe zatengeza mambo haya. Waweza ukaomba katika jabali la mwezi safari, kama siku zote wewe wataka safari haiwi, waahidiwa safari haiwi, watengeza safari haiwi, watafuta pasipoti hupati, basi wanuilia kwenye jabali la mwezi, inshallah upate safari, kama ya kazi, kama ya matembezi, kama ya kwenda kujitibu, inshallah ufanikiwe, upate uwezo wa Mungu wa kuwezeshe ufanye haja yako na jambo liwe inshallah. Kwa hivyo jabali la mwezi, jabali ambalo watu waombea safari zamani, wazee wetu wakiomba mafanikio ya mtu kupata nini, kwenda kutafuta riziki na mambo mengine. Vile vile jabali hili watu huomba watoto wana fahamu za kielimu. Kama kuna watoto ambao mtoto unamzaa tangu wamzaa paka kuwa jibarobaro, jibwana au jibibibi, ishakuwa jisichana, hawaliona halipandishi masomo, halishiki masomo. Kila siku skuli au madrasa ni namba 0. Fahamu zake za hapo kwa hapo, ashika akisahau au hashiki kabisa. Mpelekee ada hizi ukamwombe Mungu ili Mwenyezi Mungu ampe fahamu zake na amregeshe fahamu zake, na kama kuna jambo baya linafanyika ili yeye akakosa zile fahamu, unkusudiwa mabaya kama hayo, basi inshallah yamuondokee mtoto, kwa sababu watu wengine majumbani wakusudiana. Usimwone mwanao sangine hashiki masomo, ni hasadi nyingi za jamaa wako. Mtoto wako ulimzaa ndani ya nyumba yenu, kuna hasadi kubwa imuandama. Kila mtu amtaja mtoto yeye kwa majina yote. Kila mtu amwandama mwanayo tu, haandami mwanaye aliyomzaa. Na kila mtu ana kisirani cha kutaka kufanya nini? Atamani siku moja aone kwa mwanayo amekuwa mtu duni kuliko mtu mwingine yoyote. Eza mtoto wako akaingia katika hasadi hizi za watu, tena wanaokuhusu wewe kidamu. Utaona tena kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu. Hii ni tabia mbaya. Kukaa kumwandama mwana wa mtu au mwana wa mwenzenu ndani ya nyumba, mkawa mwamuhusudu na mwampa maneno mpaka mwamchukia mtoto, mwamtia kwenye nini? Mwamtia katika sihiri nari. Mwamteketeza kwa moto mkali wa nini? Wa uovu wa nafsi za watu. Hasa leo ukijiangalia saa nyingine mtu mzima wewe mwambia mtoto neno ambalo laweza mkata maini. Kuna watu wengine hivyo. Ni ammi, ni mjomba, sijui nani, amwambia mtoto wa ndugu yake neno la kumkata maini. Wajua maini hayapatikani kirahisi hivyo, yakikatwa labda ukatwe wewe tumbo ndio lipatikane ini, lakini laweza likaingia kwanza ya miale ile neno. Likamfikia mtu kwa masikio, likaenda kwenye moyo, likatembea mpaka kwenye ini, mshipa wa ini. Na ini likakatika vipande, sababu kuna mtu amwambia mtoto mdogo neno. Tena watu waambia maneno makali, waambia watoto wadogo maneno makali, maneno waambia watoto wenzao bwana, si watoto wao. Chelewa. Yuammaliza mtoto wa mwenzake kwa neno la kisawa sawa lenye sumu kali ambalo hataki pewa nyoka. Afadhali wewe ulimiwa nyoka na sumu yenyewe alionayo kwenye mdomo kuliko wewe mdomo wako. Wewe mdomo wako sumu yako kali zaidi kuliko ya nyoka. Ukimwambia mwana mtu jambo la mpata, na ukimtakia lawa, na likimfika wateka. Sasa kuna watu waangamifu kweli katika hii dunia. Chungeni watoto wenu, hasa mtoto ikiwa yuko chini ya miaka 18. Chunga mtoto wako akiwa chini ya umri wa miaka 18 kwa kauli zozote zinazotoka kwenye watu, hata kama ni jamaa yako mtu, lakini lilo neno lenye kukata maini au neno ambalo litamfanya mtoto apoteze mpaka fahamu ya kushika masomo na akili. Hasa watoto wengi huko kwetu mitaani maduludulu hawa. Watoto wengi huko kwetu mazukazuka. Watoto wetu huko mitaani wengi wale ambao hawajui siku gani watajua kusoma kama watoke namba 1 kama wenzao kwenye masomo ya dini wala ya dunia. Sasa wewe unkazana wamdhiki mtoto, na wewe pia ule mzaa wampa maneno makali, wampiga vita, usiangalie sababu nini. Wajua dunia leo watu hawaangalii sababu, watu walaumu tu. Chaona ukimwona mtu na jambo, wewe endelea tu kufanya nini? Kukashifu, kumtukana na kumpiga vita.
au kumlani, lakini mpaka uangalie sababu nini mwanao hashiki masomo. Mbona uitafute ndani ya nyumba yako, iko ndani ya jamaa zako, iko ndani ya watu wako. Ndugu yeye mwenyewe au mamako mwenyewe amemnini mtoto, amemsumu mwanayo. Sasa maskini ya Mungu hashiki elimu, hashiki masomo, hashiki lolote. Alikuja bibi mmoja akanambia, mimi mwanangu enda maliza form 4 lakini haji kusoma la kuandika, na asomeshwacho pia hakimwingi kitwani. Basi ninamsukuma hivyo hivyo kwa kuwapa walimu mapeni na kwa kujaribu kufanya mambo mengine tunafika hiyo form 4. Yenda maliza, lakini ukamwambia jina lake andike hajui. Nikamuuliza, ngoja kwanza tuangalie kitu gani kimfanya mtoto wako awe hivyo. Shaona, nilipofanya kazi zangu kama kawaida lazima nimtizame mtu, nimwangalie shida nini. Nikaijua tatizo, nikamwambia basi wewe kuna matatizo nyumbani kwenu, mtoto ansomiwa huyu na dadako mkubwa. Akanambia nyamaza Mfalme Kaimu, siendelee. Hapo nilikuwa napataka. Yaani kama kuna mtu ndani ya hii dunia mimi natamani ni muue kwa mkono wangu, dada yangu mkubwa. Ni kweli usemao mtoto alimtia maneno tangu yuko tumboni. Tangu yuko tumboni alimtia maneno, yeye alimsema, akafanya mambo mpaka mtoto anzaliwa na mpaka afika hapa alipo. Mpaka leo hii bado yeye ana maneno na mtoto. Mgomvi mkubwa ndani ya nyumba aliye naye ugomvi wake mwanangu. Ngambia sasa wewe ukiangalia anamkosa nini huyu mtoto? Asikupige vita wewe ulizaliwa naye ambaye rika lake. Amfate mtoto huyu, amtie katika ila, amtie katika nini? Amtie katika sumu ya ulimi mpaka mtoto maskini anakuwa nini? Dufu. Anakuwa kama ile twari la pigwa tu la makofi sasa, lakini halifaini, halijisemi, halijitetei, halina mafanikio yoyote. Amemsumu mtoto wa dadake, mtoto wa mwenzake. Ndani ya nyumba kwa kila siku maneno ni mtoto tu. Na tahadharisha mimi kwa sauti yangu hii ya Mzimle, wale wenye midomo na wale wenye kuandama watoto wa watu. Ikawa saa nyingine mtu ana mwanae mwenyewe mzaa hamuandami. Seuze hukuzaa sasa wafuata watoto wa watu ambao wanzaliwa wewe kwa utungu wako kwa hukuzaa sasa wamaliza watoto sasa. Unkwa nyoka la kuvamia usiku wa kiza. Watia sumu kila muonae. Kuna watu wameua watoto wa watu huku majumbani kwa ndimi zao. Kuna vijitoto vidogo vinzikwa, si kwa sababu hata alikuwa na maradhi ya hospitali, wala alikuwa pengine andungwa kisu na jambazi. La, sumu ya mdomo wa mtu wake wa nyumbani, damu yao. Ampigwa hasadi ya kisawa sawa toto mpaka akaugua, mpaka akakata roho. Wako watu ambao ni Maisraeli tuishi nao ndani ya majumba. Na nyinyi jichunguzeni, iangalieni hii crowd, hii jamii unaokaa nayo, iangalie, utajua kama mla nyoka nani. Hangekuwa na ulimi wa sumu kama yeye si mla nyoka. Chaelewa, watu wakila nyama yeye ala nini? Ya nyoka. Sasa kama ala nyama ya nyoka na yeye ambeba sumu, antanganya sumu yake kali na ya nyoka zingwa sumu mbili kali. Sasa yuadunga nazo kwa maneno watu mpaka maini ya pasuka. Toto mdogo wamzika kwa sababu ya ndugu yako, kwa sababu ya mama yako, kwa sababu ya nyanyako, kwa sababu yako, kwa sababu sijui ya mjombako, kwa sababu sijui ya nani wako, jirani yako. Kisa hichi kilitendeka pia wakati mimi nikiwa kijana naanza kusomesha na mwalimu wa madrasa. Nilisikitika vibaya. Kuna jirani yangu mmoja alizaa mtoto mzuri, mashallah, mtoto yule akiitwa Muhammad na mamake mashallah akiitwa Munira. Namjua mpaka leo huyu mwanamke. Lakini alizaa mtoto akawa mzuri. Sema kukawa na maneno ya mwandamode mtoto ya kifamilia. Baadhi ya watu wakamtia sumu mtoto maskini. Ghafla akaja siku moja ile mtoto akiamka hamki, asemi, mgonjwa sana, vibaya, tabani. Akapelekwa katika tiba za hospitali wapi, za kinyumbani wapi. Mtoto akazungusha mzazi mpaka mwisho akahitimika. Akakata roho maskini, akazikwa. Mtoto mdogo maskini alitiwa hasadi na mjua alimfanyia husuda nani.
kwa sababu kila ilikuwa nikikaa pale nyumbani, mi jirani yangu nawasikia maisha yao wanavyokaa na jinsi yule anayemfuatilia yule mtoto kwa ndimi ya nyoka anavyomwandama mtoto wa watu, kisha yeye mwenyewe ni mjomba wa mtoto. Hawa wengine wajomba wabaya, na hawa wengine mabrothers ni wabaya, na hawa wengine nao masisters ni wabaya, na hawa wengine nao maneighbors ni wabaya. Ushaelewa? Yani tuzingirwa saa nyingine na jamii yenye nini, yenye nyoka mwenye ndimi 7. Wadonwa na mjomba, wadonwa na shangazi, wadonwa na ndugu, wadonwa na huyo kaka na dada akudona huku, wadonwa na jirani, ukisha wadonwa na nani, na nyanya na babu. Ndimi 7 zote za kudona wewe, si utakuja hata kama hukufa au kuwa hai, lakini utakuja kwa duni min duni alfahmi. Utakuja kwa mtu ambaye lewa si mlevi, lakini huna tofauti, utafautiani na mlevi. Ushaelewa? Wewe na mlevi mwalingana, sababu hushiki, hujui, huelewi na mambo kama hayo. Mtu aika kitu hapa sasa hivi, auliza kiko wapi, sikioni. Ambaye hicho mbele uso wako wapi, haoni, sababu fahamu hana. Au yampigwa nyoka ya nini ya watu mpaka akosa nini, fahamu. Sasa huyo ni mtu mzima. Je, mtoto seuze, mtoto mdogo na mbebe atayaweza? Licha ya kuwa atauliza kiko wapi, atakuwa pia hana fahamu hiyo, bali atalemewa na nini, na lile dimi la nyoka. Ave sasa mtoto umkute hashiki masomo, na akishika yuwasahau haraka, na hana mafanikio kwenye elimu ya skuli wala ya dini, hana. Sasa watu wengi wako hivyo. Wazazi wapata shida sana, saa nyingine msomesha kwa gharama zote, lakini watoa gharama, lakini nyumbani kwenu au hapo unapokaa naye mtoto lazima ufanye migration. Lazima ufanye immigration, yani lazima ufanye nini? Hijra. Kama itawezekana, ukijua kuna ndimi za nyoka, bura naye mtoe nyumba. Si lazima ukae kwenu na wayaona yalivyo, bura tafuta kwako. Nenda kakae kwako na mwanayo, ule mwana anusurike na ndimi za nyoka na asadi za wa nyumbani, ili kusudi akuwe vizuri mtoto na afya njema, kwa sababu hapo ataathirika. Majumba yetu haya kukaa jamaa mala waadada, ataathirika. Nyumba moja watu 100, watu 50, watu 20, na katika hao nyoka watele nao pia. Hao ambao wana ndimi za kutaka watoto wa watu wawale maini yao, wawatafune maini wako, wamuona haswa kuandamia mwanayo. Sasa mimi nakuambia, ukimwona mtu akuandamia mwanayo kivibaya, huyo ana lengo baya na mwanayo, na hata asiwe na lengo baya na wewe ulezaliwa naye. Lakini kwa nini awe na lengo baya na mwanayo? Kwa nini umwate mwanayo aingie katika hasara ambayo hakuitarajia kuja kuikuta duniani? Mkanye, tahadharishe, mpige vita, na vile vile ikiwezekana mtokee nyumba, tafuta mahala, toka kwenu ukakae kwako. Utalea vizuri wanayo, na utaishi na raha mustarehe na wanayo. Ukija yakikua mambo, wakikua watoto, utakuja jikuta kwenye starehe fulani ya neema za Mungu. Mtoto asoma vizuri, afaulu vizuri, ampata maisha mazuri, akuweka na wewe pia mahala pazuri. Leo watoto wangapi washindwa kuweka wazee wao mahala pazuri? Kwani hawatamani? Watamani, lakini sasa dunia hivi ilivyo, wao wenyewe wamfanywa nini? Wamvurugiwa mambo. Sasa watakuja mfanyia lipi zuri mzazi wake mtu? Lipi? Bali mzazi mwenyewe pia yumo katika hao kina nyoka. Na yeye pia asema mtoto mbaya huyo. Mimi ninajuta kumzaa, sipata faida yoyote. Je, kiwa hukupata faida, hasara litakiani? Kwa nini watu walipokuwa waporomosha na wewe waporomosha? Wamtukana mtoto, wampa stress na wewe wampa stress. Mtoto hapewi amani na wewe pia huna amani na yule mzaa. Kuna watoto majumbani hakuna amani ndani ya nyumba zao. Mtoto aweza akapenda kwa jirani, aweza akapenda kwenda kwa maanti mbali, aweza akatamani kwa nyumba za watu. Wako watoto kama hao sahi, wansinywa na nyumba zao.
Zimefikisha mahala mtoto hata hajafika umri wa kuwa na baleghe kujua kuoa na kukaa kwake, lakini tayari anza tafuta kwa watu, stress, maudhiko, matusi, manyanyaso na vile vile maneno ya makali ya mdomo wa nyoka yanayotoka kwenye watu au mzazi mwenyewe. Wewe mwenyewe saa nyingine mla watu maini, wewe mwenyewe mtafuna mwanao maini, maneno saa nyingine ambayo mtoto mwenyewe hata utadhani huku mzaa wewe, pengine labda ulibadilishiwa hospitali au limokota ndiani kwa bahati mbaya ukasema vako. Haya mambo sahihi, watoto wa Mungu wateseka ardhini sababu ya nini? Ya wala nyoka hawa wenye maini ya watu. Na utawajua tabia zao hata kama mamako aliyekuzaa, mbabako aliyekuzaa au ndugu yako ulizona naye tumbo moja, utamjua kani mla nyoka. Kwa sababu gani? Utamuona kuandamia mwanayo vibaya na ana maneno mabaya na ana chuki. Na wewe saa nyingine kwa vile waka nyumbani, wategemea cha nyumbani, wakubali yote. Nkisema ndugu yangu atateta mimi, nkisema mtanyimwa kula, si ulikuwa unataka tu kulishwa wewe kazi yako. Sasa hiyo ndio faida ya kulishwa hiyo. Sasa wafanywa mambo ambayo ulichokizaa chema chenda badilishwa kiwe kiovu. Haya. Cheupe chenafanywa cheusi, na wewe mwenyewe wajua ulikizaa vipi. Kizuri sasa chenafanywa kibovu. Shaona? Bao utasema wewe mwenyewe pia mwana gani ule nilemzaa mwana mbovu. Midomo haya mitaani na majumbani yalivyojaa saa hii, wale wageuza watoto rangi. Wamewapa watoto kala wasizokuwa nazo. Kwani wewe ulipomzaa alikuwa hivyo? Na hata umfanya wewe muovu, si ni ulimi wako na ulimi wa mtu wako. Kwa nini hukujenga mustakabali wa watoto wako au mtoto wako? Kwa nini hukutengeza maisha bora ya baadaye kwake? Ushaelewa, ukajiepusha na hizo ndimi za wala maini ya nyoka. Ushaelewa, strong poison, sumu kali ambayo ikisema lawa. Wewe mwana leo utakuja ugua, utakufilia mbali, na kweli atakuja ugua mtoto na atakufa kweli. Kisha wewe neno ukulitia manani, ukaliona nzito, ukaliata wasema labda ni ninipo kwa pakawa zilikuwa zazungumzwa. Wewe angalia neno la mtu linalotoka kwenye ulimi wake linalomfuata mwanayo bwana. Litukulie uzito, usilale. Si siku moja, usilale miaka kwa sababu ya kulizuia hilo jambo au hilo neno lilotolewa kwenye mdomo wa mtu kama mshale. Kwa utakwenda mpiga mtu mmalize kikweli na kweli mtu afe. Na wewe waridhika kwa hayo au wanyenyekea kwa ajili ya kwa wewe wataka kupewa kula na kupewa kukaa. Mambo mengine bwana utaatwa pweke, utakuja atwa peke yako, utazikiwa wana wote mmoja baada ya mwingine, tangu watoto 4 mpaka huna mwana mmoja, wote wanzikwa kwa maneno ya watu. Hawa watu ni poison, ni sumu, watakiwa watolewe majumbani, wasikae ndani ya nyumba za watu. Waangalie hawa wachawi wa maneno hawa. Wa inna min alqawli la sihr. Na katika maneno mengi yanayozungumzwa mengine yakaguliwe. Mengine yao si maneno kwa ni kwa pakawa, ni uchawi kwa roba mtu, kwa malizwa mwana wa mtu, kwa haribiwa maisha ya mtu. Akiharibiwa mwanao si ushaharibiwa wewe. Na uko tuendako si wamtegemea zaidi awe mkubwa akufanyie mambo. Sasa ashaharibikiwa, nani wa kukufanyia? Utabaki apweke, huna mkono wa pili, na mkono wa pili mtu mwanawe. Huyu mwanawe uliomzaa ndio mkono wako wa pili. Linda mtoto na mpe usalama kwa kila adui yake. Hata mtu aseme, wajua mimi ni adui na huyu mtoto akiwe ndugu yangu si adui. Kwa nini? Kuna wazazi wengine, manyanya wengine na mababu ati mimi namtaka mwanangu lakini huyu mjukuu si wangu. Kwa nini asesi wako? Kwani anatoka kwenye tumbo la nani na nani unamtoa kwenye tumbo la nani? Na kwa nini wewe ni mchawi? Kwa maneno yako haya thibitisha wazi wewe ni mchawi, tena mchawi mkubwa. Wewe wafaa jamii kutukulia hatua ya kukupiga vita hata kama kukufungia mdomo. Chelewa. Udhihirisha wazi wewe ni nani? Wewe ni mtu mbaya. Ati wewe wamtaka mwanayo, humtaki mjukuu wako. Ankutenda kosa gani mjukuu? Ankuibia kiteweo chako? Ankutwalia nini chako? Mtoto ndo mwanzo atakaye kuja kuwa mzishi wako. Maana hata pengine ukianguka
mwanao uliomzaa manake wa kike hawezi beba jeneza. Mjukuu alibeba akiwa wa kiume, akiwa na miaka 15 kwenda mbele yuwabeba. Akutwa yeye wakupeleke safari ya kutia mtangani ya mwisho, iwe fahari kwa mjukuu wake. Peni pole. Maziarani kule tukimaliza kuzika, utaona kuna watu wafuatwa kupewa pole. Mmoja anayepewa pole kwa kuwa pengine ufiliwa na nyanyako au babu yako mjukuu, atakuja kwa mzishi wako. Kwa nini wewe mwandama mzishi wako? Kwa nini wewe mzazi wa mwandama ule mzaa kilichozaliwa na ulichokizaa? Ila wewe ni mchawi. Sasa ukiwaona watu kama hawa katika jamii sampuli hii, hawa watu wafaa kuepushwa na jamii. Hawa watu wafaa kupigwa vita vya midomo, wasizungumziwe katika jamii. Hawa watu wambainika kwa Mungu kwa wao ni ahlu sihir. Ndio watu wanaotembeza uchawi duniani, lakini waki maneno. Na akimwambia mwana jambo, usitukulie dhihaka. Kama hatokuwa kweli hashiki masomo, basi atakuwa mgonjwa. Kama hatokuwa mgonjwa mtoto wa kuendelea siku zote, basi atakuja kuwa maiti. Utakuja osha, uvishe sanda, uswalie, utie mtangani, kaziki. Bangapi basi watoto wanatoa mitangani kwa hasadi za jamii, za watu wao wenyewe wa majumbani. Kisha wewe ukae wamstahi ndugu yako, wamstahi mamako, wamuogopa kama ambaye ni Mungu. Waridhika pe hairi nzike, lakini sikose radhi zake. Radhi gani hizi? Radhi gani za mchawi? Na kutaka kujua wale wema katika wazazi au katika jamii, bali wasiokuwa na tabia za milimia nyoka. Huwezi mwambia mtoto wa mwenzako neno ambalo litamregesha nyuma kimaisha, isipokuwa wewe wampa hope, wampa maneno yenye tamaa, na vile vile wampa mawaidha mazuri. Shaelewa? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno mazuri ni bora. Na vile vile Waswahili wakasema maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Lakini wewe ukiangalia katika maneno ambayo yazungumzwa katika jamii yako, ile hali unaokaa na watu, ushaona hapa kuwa hapa ni mahali ambako maneno yanayotoka kwenye ndimi za watu yataniulia mwana. Chaelewa? Yataniulia mwana, yatanifanya nije niwe muuguzi wa kuuguza mwana maisha, au yatamfanya mwana asiwe na fahamu. Watoto wenzake washika masomo, wana akili, yeye hana akili. Hana akili mpaka yuenda kufa. Hana akili. Wako majumbani watoto kama hao wengi, tena wengi. Japo amona vaa vizuri, atananyele vizuri, ushaona asimama na wenzake wateza mpira, lakini hana moja kwenye kitwa. Mwili tu ule, lakini kitwa, fahamu, akili, kushika hana. Hana kabisa. Na walimu mpaka skuli washatoa resulti zao, washasarenda. Mtoto huyu bwana ni hivyo ilivyo tu, twende naye amalize form 4, amalize hivi, afanye vile, lakini huyu nguvu zetu zimpotea patupu. Hali inakuwa namna hiyo saa nyingine. Kumbe majumbani bwana, kumbe ndimi za watu wala nyoka na maini za watu. Kumbe bwana, watu wachawi tuishi nao katika jamii, wana midomo ambayo wewe mwenyewe unaambiwa neno linalotoka kwenye udomo wa mamako wewe uliweza teleza mjukuu. Nyanyake ana ulimi mbaya, ubabu yake au mjombake au shangazi lake au ammi yake, wewe ulezaliwa naye humwezi. Akisema neno wakosa usingizi usiku, akisema neno washindwa kwenda choo, akisema neno roho ya papatika kama ambaye ndiwa anatoka kutoa kisu. Una raha kabisa kwenye maisha yako, wakati ukiwaza, ukiwazua, wakaa ndani ya nyumba kama ambaye wapikwa ukikaangwa, una raha. Mkitewewe atalieza mjukuu, atalieza mtoto wako mdogo, kiumbe cha Mungu. Utaona kuna watu bana waleta mateso makubwa kwenye nafsi za malaika wa Mungu. Wadhalilishwa. Mtoto wa miaka 7, miaka 10 atamkiwa neno na mzee wake, neno zito, mpaka mtoto atembea barabarani, maskini hafahamu kitwa kinamchanganya, hana ajielewi, mara pwa ajali, angongwa na gari, mtoto wa miaka 10.
Kulikuwa nyumba moja, mtoto mmoja wa miaka 10 apewa stress sana za maneno kwao. Alikuwa atoka kwenda antuma tena baada ya stress zote wamtuma mtoto mabarabarani. Sasa antuma akatukwe mkate dukani. Sasa yuenda akili leo yasikia nyumbani na alikuwa kuna fujo nyingi, akabiliwa yeye. Maskini akaondoka na ile hasira na akaondoka na huzuni na akaondoka na nini? Mtanganyo wa yale maneno ambayo ya wachawi waliomwambia ndani ya nyumba yao. Hasa fahamu zikawa hakuna, maskini paka dakika barabara hajui kama gari laja. Na mwenye gari yuko mbio hajui kama huyu kwa atadakia. Sasa gari linafika karibu ndio yeye wadakia sasa. Haoni gari, haona yale maudhiko na yale maneno mabaya aliyoambiwa nyumbani. Mtoto wa watu maskini vipande. Damu ikamiminika katika barabara. Maskini maiti. Katukuliwa maskini, mkate wake nao kufa nao mkate wake. Endazi kwa na mkate wake huyo. Hizi dhambi twajitakia. Haya machafu twayafanya. Na hizi tabia ambazo wewe hufai kuzikwa na watu. Hufai kuzikwa kwa wewe ni nyanya au ni babu au shangazi au ni mjomba au ni ammi, sijui ni uncle au sijui ni auntie au sijui ni ndugu au ni jirani au ni mke mwenza. Hufai kuzikwa na watu wewe. Wafaa ujizike mwenyewe automatic tu. Ukifa fanya shughuli zako ujipeleke kaburini. Mchawi wewe kuzikwa na watu, ule ukula watu wengi maini yao, basi utaona hata si tabia yake kwa mtu mmoja. Akimaliza huyu amwandama huyu, akimaliza huyu atamwandama huyu. Yeye kazi yake ni hiyo tu, na hajali kukifiliwa. Kikija kifo ndani ya nyumba yake, yeye wasimama haswa akajifanya yeye ati yualia, ati pengine msiba wake yeye kwa nyanya au babu. Urongo kabisa. Chelewa. Ni tabia yajifanyisha watu wamuone mbora au wamuone labda amepata tena kilio chake nini? Watu wamnyoshe mikono, si kwa sababu wamlilia yule kufa. Watu wanyoshe mikono, kila mwenye kumpacha kumpa ampe pole kwa msiba mjukuu wako toa hii 2,000, mwingine naye toa hizi 6,000, mwingine naye toa hichi toa kile. Yeye wakuta kwa kilio cha urongo. Wala hana kilio chochote, wala roho yake hailii. Yaliamato tu. Kwa sababu gani? Yaliamato ili mikono iokote. Shelewa? Ipewe viswadaka na ipewe vitu. Tena yuwahimiza watu watoe. Utaona saa nyingine amwambia mtu fulani, "Mimi sikukuona ukinipa pole." Kwani pole yaombwa? Tangu lini pole yaombwa? Kwa nini umlazimishe mtu akupepesa kwa msiba wakati mtu aweza kukupa kwa huruma yake na kwa kukuonea imani kwa yompa tuna msiba? Sasa kuna vijinyanya huku mitaani na vijibabu yaomba pole bwana. Wala hana jito lolote la kulia ile la kujifanya alia. Wengine huja wakahadhirika saa nyingine hata kile kilio kumbe mpaka visk. Ampaka nini? Visk. Ile dawa kali ile ukitia hapa kando ya macho hapa. Macho yatoa machozi yenyewe. Sasa watu wasema yualia kweli. Na kilio cha sauti cha kujiwekea visauti. Kwani nani mwenye asokwa na sauti? Nani asiyetaka kutoa sauti akashindwa? Kila mtu asatia sauti yote atakayo wakati wote mahala popote, na ikawa sasa ushatia viksi vyako hivyo kwa tiririka. Sasa kwa ukali wa dawa matozi yatoka jito la safika, watu waona walia kumbe sasa jito. Kisha waziomba nini? Pole kwa wingi. Pole sijapewa, fulani hajanipa pole yangu. Na wengine ungena kwa pole ya mdomo, pole bibi umfiliwa. Pole yako itie mfukoni. Manake nini? Umempa pole ya mdomo, kumpa pesa. Sasa wewe kama ilikuwa pesa mbora kwako kuliko yule aliyeondoka, wewe mwanga. Kama si mwanga mchawi kamili. Shaelewa? Kwa nini wewe wahimiza kupewa pesa, huimizi kupewa imani za watu? Kwa wewe umpoteza, uliyempoteza utazikwa bila yeye. Ilikuwa mjukuu aje akuzike wewe. Sasa kama ushamzika mjukuu, wewe hajazikwa na nani? Na huku vinyanya vingi na vibabu vingi na miji mingine tofauti duniani vazika watoto bwana na wajukuu, kisha alafu vajazikwa na nani wao? Vajazikwa na majamaa wa msikitini, wanaomba maimamu waje wamzike, vajazikwa na majirani, vajazikwa na familia makaza na sijui hata si watu wako karibu. Sicho kilichotoka ndani ya tumbo lako, wazikwa na tumbo la mtu. Sababu ya wewe roho yako mbaya,
wewe ni mla watu maini yao, hukujali kwa wala ini la mwanao wala la mjukuu wako. Hii ndio athari na mabaya tulionayo ndani ya jamii. Hata yule mzazi amerithisha watoto wake wengine ndani ya nyumba. Mama nyanya mwanga, watoto wake wa kiume na wa kike pia wanga, wamwandama vibaya ndugu yao mmoja au watoto wa ndugu zao, mpaka wale utadhani wale watoto labda si wao, hawakuwazaa wao, si damu yao. Wewe kila ukikaa waandama mwana wa nduguyo, kila ukikaa waandama mwana wa mwenzio. Kwa nini majumba yankuwa sumu yenye nyoka mkali? Chelewa wa kibinadamu, lakini alaenziwe maini pasi na kuyafikia nyama yake. Miale tu wamtenda mwenzako mpaka na mwana hana fahamu, hashiki masomo. Wamtenda mwenzako mpaka awe na mwana ambaye augua kitandani, apelekwa kila mahali kutibiwa. Wamtenda mwenzako mpaka ndugu yako azike mwanawe ambaye ndiye mzishi wako wewe pia, kama mjomba au shangazi au dada au kaka. Haya mambo ambayo mabaya sana. Na mimi nawaomba mkiwa ndani ya majumba yenu mna watu kama hao, nitafuteni. Nitafute mimi Mzimle, nitafute mimi Mfalme Kaimu, naambie nyumbani kwetu kuna mchawi wa maneno, kuna mwanga. Mamangu, babangu, nyanyangu, babu yangu, kakangu, dadangu, jirani yangu ana maneno mabaya kwa mwanangu. Alafu nimfunge yule mtoto, yale mabaya yasimpate, yamrudie yeye mwenyewe. Akimwambia wewe mwana kufa, kama kesho utakuwa hai, basi mimi siitwe fulani, kesho afe yeye na jina lake lisiwe kweli fulani, azikiwe mbali. Shaelewa? Hawa watu ambao katika jamii wana maneno kama hayo au wachawi wa maneno hawafai kuwa watakuwa na kizazi, kwa sababu watakila kizazi chao. Ulichokizaa ndo wakidhuru, au kilichozaliwa na uliyemzaa ndo wakidhuru. Wala chako. Kwa nini wewe wala chako? Tujiangalie vizuri majumbani, tuiangalie jamii na jitizame, ujipige darubini unapokaa wewe na mwanao pawafaa watoto. Usingoje wakaharibika wote kisha ukaja ukafanya nini? Ukaja ukasema kwa naharibikiwa. Ujiharibia kwa kuwataka watu wako. Heri bora uepukane na jamii yako, ukatafute kwako, ukae kwako, hilo mbora. Lakini utakuja kuta jamii yako iko safe. Kunao watu na wajua mimi waliondoka katika miji yetu kwa sababu ya kuyaona hayo kwenye familia na jamii wanazokaa nazo au wazazi wao, wakajitenga na jamii, wakaenda kakaa kando. Watoto wanzalimika, watoto wao wansoma, watoto wao kwa na akili, watoto wao kwa viongozi, watoto wao wanashikama pesa, watoto wao watizama. Wewe wako atayakosa yote hayo kwa sababu ya kutaka nini? Radhi za urongo na kweli za babako au mamako au nyanyako au babu yako. Chelewa. Radhi ambayo itakula mjukuu wake au itakula mwanayo, kisha wewe wasema radhi. Chelewa. Radhi au maradhi hayo? Hiyo si radhi, maradhi. Waangalieni wazazi vizuri, waangalieni jamii vizuri, waangalieni watu au usrati. Waarabu wakwambia, wale familia wale, waangalie vizuri nani mchawi, nani maneno makali kwa mwanayo au kwa mwana wa mtu. Nani ana tabia ya kuzila mtoto? Yaani amchukia mtoto mpaka utafikiri yuatamani leo kama angekuwa na uwezo wa kumuua amuue mtoto. Ammalize mtoto wako au mtoto wa mtu. Hata akiwa anzaa, ikiwa hajazaa, lakini hafai kuwa mchawi wa maneno na vile vile muharibifu kwa watoto wa watu. Hasa hizi ziko tabia hizo. Vile vile katika jabali hili la Mlamwezi ni jabali ambalo waweza tumia ada hizi kumwombea mtoto wako awe na fahamu ya ziada, yani awe na akili kubwa ya kuwashinda watoto wengine. Awe atakuwa fahamu zake ni zile za watoto ambao wenyewe wazungu wasema clever, wale watoto ambao ni mahodari sana. Ushawe waona yeye yuko primary au yuko sekondari, lakini yuabuni ndege, yuanza kuitengeza ndege ambayo hairuki, lakini ndege kamili. Sasa je, akisomea kutengeza ndege, si atarusha ndege mbili kwa pamoja kwa wakati mmoja? Si atakuwa hodari zaidi wa kusema naunda kitu mfano wa ndege? Sasa hivi dunia inavyokwenda, hawa wanaotengeneza mambo kwani wapi? Watu wenye akili mbili tu. Hawa watu walikuwa na fahamu mbili.
watu ambao waliepukana na hizi jamii zenye ulaikahum sharul baria, viumbe wa shari, viumbe wabaya. Ushaelewa? Hawakukaa katika jamii zao wakaishi na jamii mbaya mbovu keo za la watu, za la maini ya watu, za la watoto wa mtu. Leo alhamdulillah wao ndio wanatengeza vya kutengeza duniani vatumika, na wao majina yao yaitwa maprofesa, mainjinia. Watu wana majina mazuri mazuri. Antokapi injinia huo anzaliwa nao au profesa alizaliwa nao? La, hakuna anayezaliwa profesa wala injinia. Hakuna anayezaliwa rais. Ila mambo yaja kulingana na fahamu mbili ya ziada na akili, na vile vile mtoto kuwa mtoto bora katika jamii aliokaa na watu ambao ampata utulivu na akapata naswah, faida za kimaneno, na akapata nini, akakosa kupata hawa nyoka kukaa nao wenye ndimi kali za kula maini ya watu. Kwa mtoto anusurika na midomo ya watu, basi atanusurika na mengi, na akili itafanya kazi na fahamu, na atakuwa mtoto mzuri sana. Hivyo basi nataka kama kwa sauti yangu hii ya Mzimle, kila mmoja alitie manani na akilini hili, kwa sababu la umma, shaelewa, la umma jamii, na vile vile kwa sababu hili ni tiba na dawa. Hili jambo ni tiba na dawa, wewe kujiepusha na jamii yako au mahala penye kumdhuru mwanayo, kwa watu ambao hawastahili kukaa na wewe wala mwanayo. Wao tayari watamtakia maovu mabaya, na watamfanyia nini? Watamfanyia makatili ambayo ya kinafsia pia. Kinafsia. Alikwenda mama mmoja kwa mwalimu wa madrasa, akamwambia yule mwalimu wa madrasa, huna kisomo wewe cha kumfanya mtoto fulani asishike masomo na awe atafeli kila siku, huna kisomo hicho? Yule mwalimu wa madrasa alishangaa, akamwambia mimi sina visomo hivyo. Siku moja katika semina za walimu tuko tunasomeshwa elimu, mwalimu huyo akaja kaitoa hiyo historia, akasema najua na mzazi ananiambia ataka kisomo cha kumharibu mtoto wa mtu asishike masomo, asiwe namba 1 madrasa wala skuli. Jamani wenzangu, mnacho kisomo hicho cha kuvunda na kuharibu mwana wa mtu? Basi walimu wote tukateka wakati huo, na tukasema leo mpatikana mwenzetu, kesho atakuja kuambia ataka kisomo cha kuivunda madrasa yako. Ushaelewa madamu nini? Pengine ankosana na wewe au mtoto wake shatoka madrasa yako, atakuuliza hata kana mmoja mwalimu mwingine ataka kisomo cha kuivunda madrasa, isiwe madrasa ibaki nyumba watu waikae. Sasa hivi utaona kunao watu ambao wafikisha watu hapo. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle, vipenzi vyangu almustamiina alkiram, hapo ndipo ninafika mahali naweza kukoma kwa elimu ya usiku wa leo. Inshallah ya faida kwetu sote, na tuzidi kuangalia tutatengeza vipi yaliyoharibika. Kama unaye mwana kama huyo, basi nitafute, tumtengeze mtoto, tumtengeze dunia yake, na vile vile tuangalie baadaye atatufaa vipi mwana huyo. Inshallah, kwa sauti yangu hii ya Mzimle, sina budi kuwashukuru nyote kwa kutupa wakati wenu kunisikiza kwa pamoja na mimi, na vile vile kuipenda sauti ya Mzimle. Naipenda sauti hii, na nyinyi ipendeni kama inavyowapenda nyinyi. Inshallah, vile vile sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle ilioneka hewani, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwana Hamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Karibuni, tutaonana kipindi kijacho insha Allah.